Haya, nyumba nyingine hii hapa jamani, nyumba inauzwa. Kiwanja ndo kama hiki mnakiona, barabara hii hapa, barabara ya mtaa inapita. Maji yamepita hapo chini. Umeme huo hapo. Na nyumba yenyewe ni hii. Kwa hiyo kiwanja ni mita 30 kwa 20 kwa square mita 600. Nyumba ni hii hapa, nyumba kubwa. Nyumba nzuri, ngoja tuingie ndani tuone. Haya. Mlango wa sebuleni hapa. Sebule ni kubwa kama unavyoiona. Kubwa sana. Kwenye picha inaonekana ndogo lakini ni sebule kubwa. Imepigwa bodi kama unavyoona. Wiring ya umeme ndio bado. Kutoka sebuleni hapa kuna dining. Kutoka dining unaingia jikoni. Jikoni hapa. Kutoka jikoni kuna corridor na mlango wa kutoka nje. Hapa kuna store. Store kama unavyoiona hii hapa. Kija upande wa huku kuja kwenye vyumba vya kulala. Kwa hiyo kuna chumba kikubwa hiki cha kulala cha kwanza. Kija upande huu unapata choo ya public hiyo hapo. Alafu huku kuna chumba kingine kikubwa cha kulala. Hiki kina madirisha mawili. Hiki bodi bado haijapigwa. Hata blundering pia bado. Kwa hiyo hapa kuna bodi kidogo. Huku bado. Na hapa kuna chumba master. Kwa hiyo chumba master ni kimoja. Ni kikubwa kama unavyoona. Alafu na choo chake kama kawaida. Hiki hapa. Kwa hiyo vyumba vya kulala ni vikubwa, ni viwili. Vitatu pamoja na hiki cha master. Vile viwili havina choo, vina share choo ambayo ni public. Huku pia hakujapigwa blundering wala board. Lakini sehemu za kuweka umeme kwa maana ya wiring kama chumba hiki tayari kimeshapigwa. Kwa hiyo jamani, nyumba ni hii. Nyumba ni nzuri sana. Nyumba ya kumalizia kama ulivyoona. Hapa chini kwenye sebule kumeshapigwa na tiles kama unavyo sebule, dining na jiko imeshapigwa mpaka tiles. Isipokuwa tu hii corridor ya kuingia kwenye store na kutoka nje. Alafu na hivi vyumba viwili. Hiki kimepigwa tu lip ya kawaida. Alafu hapa kwenye corridor kuingia chumbani bado ni rafu kama unavyoona. Hiki kina nania kawaida, tiles bado, lakini choo tayari kimeshawekwa tiles kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza kuhamia wakati unaendelea kuifanyia hiyo marekebisho. Tayari kuna choo ambacho kinaweza kutumika na sinki lake shimo lake liko nje kule, liko tayari kwa ajili ya kutumika. Store ina board kama unavyoona. Dining na jiko vina board kama unavyoona tayari. Na hapa kwenye corridor la kutoka nje kuna board. Na ukitoka nje hapa kuna mlango wa grill kama unavyoona huu wa kutokea jikoni kuingilia ndani. Na hapa nje pako kama unavyoona ngazi hapa za kujenga, lakini mazingira kama unavyoona. Kwa hiyo kuna jirani huyu hapa, umeme maji huo. Jirani huyu hapa. Jirani mwingine yule pale, umeme maji tayari. Jirani mwingine yuko hapa mbele, umeme maji tayari. Na kwa huku nje kuna hili hapa sink au shimo kwa ajili ya choo kama unavyoona na bomba lake. Kwa hiyo ukihamia kwenye hii nyumba, ukichukua unakuja moja kwa moja unaendelea kuitumia. Unaona huku kwenye madirisha ilishapigwa huu wavu wa kuzuia mbu.
Kwa hiyo ni unaweka tu mapazia wakati unaendelea kukarabati mdogo mdogo kama unavyoona. Ni sehemu nzuri sana hapa, tupo Kibaha Miembe Saba. Kibaha Miembe Saba. Jamani, karibuni sana. Nyumba ni hii. Wale ambao hamtaki kuhangaika na mafundi, mara mchanga, mara simenti, si kimeenda kimerudi, hapa ni wewe tu unahamia, unakarabati siku 2-3, mjengo umekamilika kama unavyoona hapa. Jamani, karibuni sana. Nyumba ni hii. Mjanja ni yule atakayewahi. Kiwanja kama nilivyosema ni square mita 600, yani mita 20 kwa mita 30. Na majirani ni hawa kama ambavyo nimekuonesha. Kwa hiyo ni nyumba ambayo haina kipengele. Karibuni sana tuzungumze. Kama unataka updates kama hizi, usisahau kusubscribe. Lakini pia kama una nyumba unauza au unapangisha, tuwasiliane pia ili watu waweze kupata mahali pa kujihifadhi bila kuhangaika sana. Asante sana kwa kutazama.